Na sisi ndio tunamlisha Kenya hii. Who is William Ruto? Wa Kenya saa imefika ya kuenda kutoa nyani kwa shamba. Raila Molo Dinga unatujelewesha. Hii nyani, hii nugu, hii naitwa William Ruto. Ni wakati wa Kenya kutoka kuenda kutoa babuni kwa shamba. Babuni amekula mahindi yetu yote, ametuletea GMO. Hii GMO ameletea mapunda kupandana. Hii si ya binadamu. Punda ingine ilikula GMO, ikaanza kupandana tu ovyo ovyo. Ya pili, William Ruto ndio mgeni Kenya hii. Sisi ni wanyeji. Hakuna siku utawai yagi una mtu mwenye hajaenda shule na mkue kwa same level. Ninamaanisha hivi, Baba Raila Molo Dinga, stop arguing with William Ruto, because William Ruto is an imposter. William Ruto ako chini ya colony ya Britain. William Ruto ako kwa bond ya Kas ya Kinandi. Ni wakati wa Wakenya kushikana mkono. Hii haijalishi wewe ulipigia Ruto kura. Juu kama ulipigia Ruto kura wewe umerambo. Ni wakati wa Wakenya kushikana mkono, umoja ni nguvu. Tusaidie uchumi yetu ya Kenya. Sababu gani? Uchumi ya Kenya, shilingi ya Kenya inakosa value kila siku. Mpaka sasa hivi ukiangalia nyingine forex exchange utapata kama shilingi ya Uganda inasinda ya Kenya kidogo. Uganda kwa kina Museveni. Huko ndio mboga sagu ametoka na koti kubwa. Ya pili, mimi sioni sababu ya baba kungoja William Ruto atoke Israel. Ni wakati, sababu kuna babu nyingine mebaki Kenya na hito Gasagwa. Gasagwa tunaenda na nduru status. Na Gasagwa ni mtu anasikwa, anachapwa viboko, anatoka kwa hiyo ofisi. Babu akiiba, nataka kuambia kitu babu ni nini. Babu ni ile nyani kubwa, nugu kubwa. Kitambo ilikuwa inaitwa Homo habilis, ikakuja Homo erector, na sasa imeitwa babuni. Angalieni ngozi ya Ruto, angalieni kichwa ya Ruto, angalia skull. Sasa hii Amekonda, unaweza ona skull. Let us describe this thing, because this man who is ruling us is an animal. Na sasa ile ana prefer bamboon, ana prefer watu wa Sogoi na watu wa Central wenye walimpigia kura. Sisi wajaluo, sisi ni binadamu wenye tumeangushwa na Mungu Pangela kuja tuokoe lesi ya Kenya. Ya pili, Raila awache kuheshimu Ruto. Sababu gani? Raila amesoma kuliko Ruto. Raila akona toa hiyo kamera. Raila akona PhD. Raila akona gine. Raila amesoma sana. Na William Ruto hawezi linganishwa na Raila Molo Odinga. Sahi, vijana wako na makaratasi kwa nyumba, wametenu na hayo kichwa tu. Hakuna kazi. Watoto wanalala njaa, hata mwingine mmeona kama tumechangia hapa. Sababu hakuna linda mama. Mtu rafiki yangu mwingine bibi yake amefanya bidii sana. Akapatia bibi yake ka kitu. Wakati bibi ameenda kudeliver bidii ya mwenzangu, ameweka huyo jamaa anaosha hospitali usiku na mchana. Sababu linda mama imetolewa. Sasa hii ukienda kwa soko kununua chakula, chakula imeongezewa bei. Hii GMO haipandwi Kenya. Sasa hii Ruto Israel, mali Ruto ameenda Israel, waliimport mchanga, wakaenda wakatengeneza shamba Israel. Ndio wanalima mzabibu, ndio tunauziwa hapa Kenya na William Ruto. Kwani Wakenya wajui kulima? Kwa nini William Ruto anaenda na huyu jamaa sauti ndogo kama ya mama? Ameenda na bibi yake mdogo anaitwa Kindiki. Ati wanaenda kuangalia shamba ya gine ya Israel. Kwani Kenya ina shamba?
wakati tunapigania ukombozi wa hii Kenya, tunapigania uchumi. Sasa hii shule imefunguliwa, hakuna school fees, hakuna kazi, hakuna kila kitu. Wewe kama nyumba yako haina unga, school fees ndio hii inatakikana, rent ndio hii inatakikana. Ruto naye ni president mwenye anaenda anafumbua mradi na matrakta kubwa kubwa na malori. Akitoka malori inamfuata nyuma. Akienda anaonyesha media ati nimekuja kugundua. Kama kwa mfano, hii project yenye alianzisha hapa Kibira ya housing ya Langata. Nani ameona ikiendelea? Kesho yake wenye walionekana kwa site walizikwa, walipigwa viboko kwa matango kweli kweli. Sababu Ruto ni dictator. Angalia Homa Bay. Alienda akafungua mradi ya housing. Akaanza kujenga, wakasema hiyo siku matrakta imekuja, kazi imeanza. Baka yeye akajifanya amevaa helmet na kichwa inakaa kama ya magogo. Akipretend ati anaanzisha mradi. Wakati William Ruto alitoka, matrakta ilikuja, the same same tractor ilikuwa Homa Bay na number plate, the same same tractor ilikuwa hapa Gine, Langata, the same same tractor ilipelekwa Makueni, the same same tractor and Gine. Na wale madereva, kwani nyie mjua kina Njoroge, Kipkurui, ya tatu ya mwisho, Moses Kuria, wa Kenya sio wajinga. Umetoka nje ya Kenya, ukienda kutafuta nafasi 100, 1100, na hizo nafasi 1100, William Ruto ametengea Wakalenjin. William Ruto ameamua Wakalenjin watajirike, kabila zingine zibaki maskini. Ndio maana fertilizer amepelekea Wakalenjin. Wakikuyu nyinyi mnasaidiana na Ruto, Ruto anawafumba macho. Wakati anapelekea Wakalenjin fertilizer, nyinyi mnalima nini? Sisi tunakaa Nairobi. Sisi hatujawahi lima, na tukilima shamba inatoka pesa. Tukilima mawe inatoa pesa. Tukienda mjengo tunabeba mawe, inatoa pesa. Tukienda maandamano tunarusha mawe. Tukiuza mawe inatoa pesa. Kumaanisha ni wakati wa kutafuta pesa. Mkenya yeyote kwa kila angle yenye iko, sio wakati wa kuangalia serikali sasa. Kama unaweza pata njia ya kuuza switi, uza switi hata na 200 upate ajira, usiajiriwe na serikali sababu ya NSSF, kiangoa KRA na hizo zote. Tafuta njia yenye unaweza kujiajiri nayo, sababu ukiwatia Ruto utakufa njaa. Ya pili, kama uko na bibi ama girlfriend, make sure hujazai mwaka. Funga upande ya mbegu. Hiyo upande ya mbegu weka ikae kando kidogo. Kula upande ya utamu. Dorosha utamu. Dorosha utamu. Mbegu weka kwa tumbo. Asanteni.